kwa binafsi mtazamo wangu ni kwamba siasa kama vile tumesema siasa ni dynamic, we need to change with the time. Na sahihi kitu cha msingi kabisa ni kwamba sisi tuelekee katika kupiga kura mwakujao, na wale ambao wanaunga mkono kodi kasi ODM peke yake, lengo lao ni pia wao waweka katika serikali, kwa sababu kuwepo katika serikali utaweza kuchangia kuleta mabadiliko yale ambayo pengine wananchi wanatazamia. Nikizungumza kwa saizi, mimi kama mzazi na kama kiongozi ambaye nakaa na wazazi karibu, mambo ambayo yanawatatiza wazazi kabisa leo ni mambo ya ulipaji wa karo za shule, yani kuelimisha watoto ni tatizo kubwa sana kwa wazazi. Hata sasa hivi tunasema elimu ni bure, lakini wazazi bado wana face challenges nyingi sana. Na tatizo la pili ambalo ni major ni tatizo la kuuguza wagonjwa. Unapopeleka mtu wako kutibiwa hata katika hospitali za ambazo ni za kitaifa, unaona bado watu hawezi kulipa. So mimi ushauri wangu ni kwamba kiongozi wetu wa chama cha ODM ambaye si mwingine ni rafiki yangu ambaye nimetoka naye mbali sana, bwana Raila Amolo Odinga, ni wakati na yeye sasa pia vile vile aweze asingatie kwamba sisi tunataka tushinde hizi kura zinazokuja. Ndio imani yetu kama wafuasi. Na lau tutashindwa hizi kura, tutakuwa tumevunjika moyo na hatutakuwa tena na tamaa ya kuwa tupige tena mambo ya siasa. Sasa ikiwa formula ni kuwa pengine hata yeye asipiganie kiti, mimi niko katika kuunga mkono swala hili. Aweze kupatia nafasi watu wengine ili tuweze kuvutia watu wengi katika mrengo wetu na tuweze kushinda, kwa sababu muhimu ni kushinda hizi kura. Na ndio tuweze kuleta yale mabadiliko ambayo sisi tunafikiria yamekosekana. Na mabadiliko yenyewe si mengine isipokuwa leo tuko katika nchi ambayo makabila yasemekana ni 42 ama ziada, lakini sasa tunaona makabila mengine hayako katika hesabu ya kugawanya rasilimali za nchi, especially katika mambo ya kuchaguliwa, katika mambo ya balozi, katika mambo ya viti hivi vya mashirika serikali. Unaona kunatokea mambo ambayo hayaeleweki, ni ubaguzi kwa fupi.